Natalia anaadhimia kuondoka katika nyumba ya Chente na kwenda kupanga nyumba nje ya hapo ili kumfurahisha mtoto wake Andrea ambaye kwa sasa ni mjamzito aweze kukubali kuishi nao, kwa sababu Andrea alikuwa amesema hawezi akaishi katika nyumba hiyo kwa sababu ni nyumba ya kimaskini. Huku Tavo anaamua kumfukuza mfanyakazi wake mmoja kwa sababu alikuwa amepishana naye kauli, lakini mfanyakazi huyo anamwahidi Tavo kwamba anakwenda kusema kwa mke wake, na kweli hakuchukua raundi, ilibidi aende kusema kwa mke wake. Anafika kwa mke wake na kumwambia Tavo amenifukuza kazi katika gereji yake, lakini mke wake akasema inamaanisha kama amekufukuza kazi kuna sababu iliyosababisha yeye akufukuze kazi, mimi siwezi kuingilia kwa sababu hayanihusu. Lakini tunaona kijana huyu anamwambia unaniambia hivyo hautaki kujua kwamba mume wako anakusaliti, anatoka nje ya ndoa. Jambo lile limfanya mke wa Tavo arudi nyuma na kusikiliza nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Huku nyumbani kwa Chente tunaona bibi baada ya kuambiwa maneno yale kwamba Natalia anaondoka, na yeye alikuwa anatarajia kabisa Natalia ndo mtu sahihi ambaye atakwenda kuoana na Chente, alijisikia vibaya, akapata pressure ghafla, akajisikia akawa ameanguka, na jambo lile liliwashtua wote, na Natalia akajisikia vibaya, akaja kuomba msamaha kwa Chente na kumwambia bwana, huyu bibi inaonekana hata ana hali mbaya, daktari mwenyewe alikuwa amesema ataishi kwa muda mfupi, hana muda mrefu wa kuendelea kuishi. Sasa kwa upande wa Andrea, yeye anaona bora aishi na mama yake mkubwa kuliko kwenda kuishi katika nyumba ya kimasikini. Kwa hiyo ndo maneno ambayo amekuwa ameyaongea muda huo. Upande wa mke wa Tavo, naye baada ya kupata zile taarifa amejisikia vibaya na anataka sasa kuongea na mume wake na anamfuata moja kwa moja kazini. Upande wa Natalia, baada ya kuwa yale yote yametokea, basi leo anakutana na mtu na kumwambia kwamba Omar ambaye ndo yule aliyempa mimba mtoto wake Andrea basi ameondoka nchini. Jambo lile limshtua sana kwa sababu lilikuwa ni jipya kwake, alikuwa hajui chochote na walihisi amefanya makusudi Omar kuondoka, kumbe ilikuwa ni mpango wa wazazi wake na wakaamua kumsafirisha mtoto wao huku akiwa ana maumivu makali sana, japo alikuwa hajui kama ameshampa mimba mtoto wa Natalia, lakini mama yake Omar yeye alikuwa anajua kila kitu na alikuwa anataka kuhakikisha sasa Andrea anatoa ujauzito ule ili asizae mtoto kabisa.